angeomba bene ili kuwepo akodi ya bomasani na wengi wanaenda kubarikiwa usiku wa leo kidogo jimangeni ndio guet eo biango masani nataka unisikize kwa makini maana ni Mungu atakuwa kinena pamoja nasi adwa ni mundu winja matutu nege nyasae bado huyo kodo na vile ulivyoingia mali hapa sivyo utakavyorudi nyumbani ndio kaka nibi hilo kaokeka kibidoko kaka nibi hilo nataka nishukuru Mungu sana kwa nafasi hii na mwaliko wa askofu George Miseda adwana bona nyasae ro kamano kumtuloma yudo mundu kagodoka e kwa George Miseda pamoja na mke wake na familia yake na kanisa la KCMC na ninashukuru Bwana kwa ile neema na moyo aliyopatia mtumishi wa Mungu Bishop George Miseda. Kidagona nyasaero kamano kumumuona kode era ma George Miseda nigo. Ningetaka muige huyo mtu wa Mungu. Adwani mondo ukao mifuano mare. Ni mtu aliyejawa na upendo mwingi sana. Ene ngat mpong kode era ma lichi miuwa. Na sidhani hii Kenya kuna mahali hana rafiki. E Kenya kao kangewe weka magange ni weka moro muonge kodusi epine. Sidhani hii inchi yetu ya Kenya kuna mahali ambapo hana rafiki. A epinyo mare Kenya ka angeo ni weka moro muonge kodusi epine. Na dunia mzima. Kata penye ngema. Ni mtu aliye na moyo mkubwa sana na penda watu na mtu mbali wa acha. Ene chuni maber chuni maduo. Na liye chawa na upendo wa Yesu. Chuni mponko na era mari Yesu Kristo. Hivyo wale ambao wanatumika wanamtumikia Mungu pamoja naye na chini ya uongozi wake mumebarikiwa. Jomatie bweka tenoe na sae mundugu wetu. Na Mungu atazidi kuwainua. Kendo nyasae biro medo kingo umalo. In Jesus mighty name. Enyingi Yesu Kristo. Nataka tuingie katika neno la Mungu kwa dakika zile ambazo Mungu atatukubalisha. Wadu wadonje wajinyasae kumfuolo manyasae umiwa. Nitasoma tu mistari miwili. Abiro somo laini areo. From the book of 1 Chronicles chapter 4. The book of 1 Chronicles amuen. I'm going to read verses 9 and verses 10. Abiro somo chiko kachel kwa namuen matendo. Na ningeomba mtu aliye na Biblia ya lugha ya nyumbani akaweze kutusomea. Na tumani kwa duku marida alakata mama bilo somo noa. Dio baada ya kutusomea nikaweze kuaccelerate into the heart of the message today. Kao somo noa kwa bilo loko mwendo wabiji wacho na ugimo wacho. The book of 1 Chronicles chapter 4 from verses 9 and verses 10. Buku mokongo mara koronikol kata weche magendalo. Nani atakaye tusomea? Ene ngatu mana mabiro somo no. Na tutabarikiwa sana atakaye tusomea na lugha ya mama na aweze kupasa sauti. Ndiyo kila mtu hapa nyumbani akashike maneno yale kutoka mistari hiyo miwili. Kedake nisa mibiro some kodo ndogo wa muawi nyoto wabiru kwebe ya enya. 1 Chronicles chapter 4 verses 9 and 10. Weche magendalo angwen matindo chiko. Hebu tusomee kwa lugha ya nyumbani. Na tumoyo ndo unasoma kodo dok madala. Haya, nataka tusikize. Mmoja wa winji owacho nia. Jabez nokoyo nyasach Israel nia. Jabez aliomba Mungu wa Israeli hivi, ye ikwedha unibariki kendo imed mapinya tena upanue mipaka yangu bende lwiti orita mono kigima rachi kenya hata unilinde na nguvu yako mi nyasaye nomiye gima nomiye gima nokwayo Mungu alimpea ile kitu aliomba soma au kusoma mstari wa 9 soma ne matindo chiko 9 and 10 na 10 umesoma 10 soma 9 watulie chiko kanyo soma 9 and 10 Jabez ni ngatu mara huma moloyo wetene Jabez duto Jabez alikuwa ni mtu amejulikana kwa majina na kushinda madungu zake zote min mare nochi akeni Jabez nikechi nonyua legire mali mama yake alimuita jina Jabez kwa sababu alisikia uchungu akisalewa Jabez nokuwa yonya such Israel niya Jabez aliomba Mungu wa Israeli hivi ye ikwedha Mungu unibariki kendo imed mbapinya tena upanue mipaka yangu ya nchi yangu bende lwiti ori tamondo ki gima rachi hinya tena mikono yako anilinde ili
nisiti patina na mabaya. Minya sae nomi yegima no kwayo. Na Mungu alifanya yale yote aliomba. Amen. Amen. Wacha tufunge macho tukaombe usiku wa leo kwa ajili ya neno. We mondo wageni wangu wa mondo wa lami uti mama sana uko muachina sae. Baba katika jina la Yesu Kristo. Enyingi Yesu Kristo. Ninakushukuru usiku wa leo kwa ajili ya neno lako. Ngo neno kama anoko ruti no hukumu nyingi. Maandiko yanasema ya kwamba neno lako halitaenda na lirudi utupu. Niko wajone wachini huku na ubiike na mwadeo no no. Kupitia hili neno ninaomba kila mmoja wetu akaweze kubarikiwa. E wachi mwade uwesha ane kwa ni mwado katoka kato wifika kinya luguwele. Loho wako mtakatifu akalitumia hili neno kufungua kila mmoja wetu. Weno mari malero tawala kakako no ngato kwa donato mwado iluguwe. Nina kushukuru kwa maana neno lako limechawa na upako. Hadu huko niyero kamaru negeti wachini nikone teko kode muono. Ninashika mate roho zote chafu kedo ya bodi ya makote kumagumuru mchindo roho za kutumwa na kujituma roho ya mosani roho mio kumagumuru mabiru nazishika mateka katika jina la Yesu makoke sane yegi Yesu Kristo roho za waganga na wachawi roho magyoji ugikono jobiru roho za hirisi ninazishika mateka roho magyoji matuyo rishi zile roho ambazo zinazuia anga ya watu wa Mungu wasibarikiwe. Mago mage moti nyasae mwono kikini mbele. Ninazishika mateka katika jina la Yesu. Kwa wanaobio kwa kone teko mage nisane. Asante kwa jina neno lako. Hero kamano kumu nyingi. Katika jina la Yesu. E nyingi Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Walamu kendo wa yu. Amen. Amen. Kila mtu nakaseme amen. Nako kamano kwa wadia nae. Nasema usiku wa leo kila mtu nakaseme amen. Biblia inasema ya kwamba Jabezu aliheshimika sana nikuacho ni Jabez nenga mudura yenye aliheshimika sana kuliko nduguze nenga mudura mwana katowetege watakao fungua kinywa chao atakalinga mudogi kutulaani kalinga mudogi mudu kikuongi tutapata jibu lao tawabiro yuda yoko leo ni usiku wa watu kupanguzwa machozi auone kifiche ndani ya Yesu. Ya besi nionene nime mwono miupundu kumi Yesu. Haa maandiko anasema wanao mkibiria Yesu Kristo wanakubwa ya wa. Kani nyo kumarigo ni kumi Yesu yudo kufanyiruwa. Wanao mkibiria Yesu wanapata usalama. Yobo ni kumi Yesu yudo rakuliti mabene. Usiku wa leo kila mtu atakai mkibiria Yesu. Heo kina niga kumarigo ni Yesu. Na aliishi maisha ya kilio. Kendo dami na kumariwa. Kama cha besi. Muujiza katika maisha ya sae niwe kepo ni kume katika jina la Yesu enyingi Yesu Kristo yuna kume na mke ambaye hawa ungeongea pamoja manoja kukoni nichuma kuhuka ya chie watapongea na ndoa itapona kamano kibiru uwe upende ndoa na ubiru chango roo zinazofuncha ndoa ujo chine magro maketo maketo ke na kufanya watu walie mami ujo mboko yora chapezu amridia bwana ya pezu Hallelujah Bwana. Ya best no you are kinyanya sana. Bwana kapona maisha yake. Mane mwambie ya sai na chango ngimane. Glory be to God. Roma ndio kinyanya sana. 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 Wewe unajaribu kusimamisha huduma na imekaa na kusumbua. Hili na matemo mbona chumtinya sai matani no. Maana waganga na wachawi wamepigana na wewe. Nika jijuki kwa jambo bila wale tuone. Utasimamisha hiyo katika jina la Yesu. Maana bila uchungu mwenyeo Yesu Kristo. Wewe ambao unanunua gari inaanguka anguka. Ili natamani hiyo gari tokore pindi. Haitawahi anguka tena. Gari ndio kupigwa pindi kendo. Maana leo kila roho inayosababisha uchungu. Kana maana pindi mdugu kana roho bado chini na kero chando. Mungu anaenda kutuondolea. Na uone Yesu ni mdogo mwenyeo kioko. Katika jina la Yesu Kristo. Ili Yesu Kristo. Maandiko yanasema vizuri. Niko wacho mabeni ya. Ha, sikiza vizuri. Wiji mabeni. Sikiza napo enda kumalizia. Wiji mabeni na chibu. Jabezu alijua chungu
alijua ni nini alihitaji kutoka kwa Mungu. Jabez nonge ni ngomo dwele ni mimi sai. Hakupoteza wakati alipoenda mbele zake. Leo kupeto tuono sa manodili na sai. Hakuenda mbele ya Mungu na kulialia kulialia sana bila kumwambia Mungu chochote. Leo kulia dia chochote maana yuaka yuaka. Kulilia Mungu si vibaya. Kwa yuaka yuaka ba operate. Kulilia Mungu si vibaya. Yuaka nenya sai operate. Lakini kulilia ukimwambia unataka kufanyie nini? Yuaka nenya sai kingize ni ndio ana mo. Akamwambia mambo matatu. Watu wetia deke kande. Nibariki. Uweda. Nibariki. Uweda. Nibariki. Uweda. Na unipanulia mipaka. Wele yao mipaka mara. Nikumaanisha kama hakuwa na mali, akaijua na roho ya kupata mali. Haka nukane onge mwandu toro mali unu mwandu sabiyo. Nikumaanisha kama likuwa nakaka nyumba kadogo, Mungu akambariki, akampanua kampea nyumba kubwa. Mungu kumlemo nonya sae nombi ya watu maduro. Kama likuwa natembea na kagari kana msumbua sumbua, Mungu akampatia gari mzuri. Alimwambia Bwana nibariki. Wacha nenda sai yemoni kuenda. Na unipanulie mipaka yangu. Oniarbafa. Jambo la pili akamwambia Bwana. Wacha maya hiyo mizo ya sai. Ninataka uwepo wako uwe pamoja na. Adware Mungu mahali mbele mbele kona. Ili akiingia mahali ambapo kuna mashetani. Bado nyo kabora matiri nchiende. Hakuna uchawi utakaomweza. Ongeki mnyo teko ma Mungu mahali mbele kuombe. Uwepo wa Mungu ni mzuri. Teko ya sai binadamu. Uwepo wa Mungu ni mzuri. Mwana wanya sae nae. Mimi ninakumbuka nimekumbushwa sahi na roho wa Mungu mkutano niliokuwa nao Kisiki Kilgoris. Kumano unyasaa sekwelo kwenye kumaro kumwati mani angolo Kilgoris. Kwenye uo wanjo kwa karibu na kambi ya AP. Mamchiri ni kwa papulis. Mimi ninaubiri ninaona watu wanazunguka kumuwanja mkubwa watu wamejaa. Ayala Yesu tajamokono wale papu kendo papu po. Mimi nikafikiria kumbe wachungaji wameandaa ilikuwa ni kurusedi ya wachungaji. Na pao ni dodono kwenye yalo wali karema bae. Nikanani wameleta maintercessor wanaombea mkutano. Anaenda kakibiru kakinjola momoe koreka besa. Nilipomaliza nikasema Mungu awabariki. Nikambia ule alikuwa amenialika mahali pale Mungu awabariki. Nilikuwa naona maiku. Wameenda kamana wate nina sae mudugu edu. Akanambia pana. Wate nina kukamana. Hawa wako waombezi. Magi okijola. Walikuwa ni waganga na wachami. Magi ni dutu mikonjobe. Tunawajua. Angeli ndio wanafanyanga tukiwanaua wanazunguka zunguka kwa wakati tunapigana. Yeye magere ile ndio papa kama ano. Lakini maana nilikuwa na uwepo wa Mungu. Wewe peke yako kwa teko mali na sahi. Tulifanya mkutano na tukamaliza na wengi wakamkubali. Sema cha kuroga na kanena watibu kwa mteko mali Yesu. Jambo la tatu ambalo Jabezu aliomba. Eh watimara de maana Jabezu kwa yenye sahi. Alimwambia Bwana niondolee machanga, niondolee ubaya wowote. Wewe wacha yenye sahi niko la chango kumana kimana tena. Kuna watu wana roho ya mikosi. Nikire jo mako mani weche magichwanyo. Mikosi, mikosi. Kisra. Ukialikwa kazi unafutwa. Kwa niyo, nikitichi tiriye mi. Ukianzisha kazi inakufa. Kichakuti mwala tohala nukome. Hata mtu aliyekuwa na kazi mzuri akikuandika kazi na filisika. Hata kama atumani tiri kitichi mabero ni kino tijino rume. Mungu akamuondolea roho ya mikosi. Nya sai na umolo roho. Yuchini magra. Na maandiko inasema. Niko wacho. Mambo machache ambayo yanafurahisha moyo wangu. Wacho matini mamaroba nchunya. Mungu akajibu maombi yake. Yasae sabi wako la momare. Pitia uchungu. Oka genie nigini ya divi sakade kwa nchano. Lakini usiku wa leo. Toka na kamano kilomato uono. Mungu akajibu maombi yako na unaenda kupona katika jina la Yesu. Wako lebi kedidi wa chani. Kuna mponyaji ndani ya hii nyumba ya Mungu leo. Nitiere chane hori niyedika uono. Kuna mtu anapitia uchungu. Nitiere ngatimora makadere. Kuna mtu ameteseka sana. Nitiere ngatimora kadechanuo. Wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Kama ne Yesu nikoni yukunyene. Hakuambia mtu, hakuambia mtu.
maishani mwako. Omanyodano mwore mutiru kumoto vechandu wakuna ngimo ni. Shetani ni roho. Chiene ni roho. Shetani ni roho. Na chiene ni roho. Na awezi fanya kazi bila kutumia mwili saa zingine. Oponya mti utinye kao kutiru kwa nirigu roho. Anatumia midomo ya watu. Onya mti utinye kwa kumari nato. Anatumia vila vitu ambavyo watu wako navyo. Onya mti utinye kwa majini mwodo. Ili akaweze kuharibu maisha ya watu wa mwili. Onya mti utinye kwa majini. Lakini maandiko anasema. Opele kama ando mbiko wacho. Alakaja pesi ni kane chandu wakuma liti. Ilifika mahali akabadilisha maisha yake kwa njia ya maombi. Na kwa mfululumo na baba uka. Na ndio maana ninakuhurumia wakati unaambiwa uombe unakosa kuomba. Kwa maana ngombea neno ni maliti ndio ngombea mwenye sawa. Na ndio maana ninakuhubiria ninakuombea huruma kama wewe ni Mkristo. Kwa maana maneno ni michika kati ya Kristo. Ikifika ni wakati wa maombi hauwezi omba.
In the name of Jesus. Shada, ba, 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 ba. And in the name of Jesus. Shada, ba, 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 ba.
Let the Lord touch every one of you. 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 Katika jina la Yesu. Kaanze kubarikiwa na kuinuliwa. Wewe ndio kweli kitu kimalo. Katika jina la Yesu. Na Yesu Kristo. Hallelujah.